Si vous sentez là, c'est pour vous. Amen. Ça, c'est la première chose. Johnny Kiruchabi. Yabi. Chakali. Mumbuyende. Imane Ugal. Aïdia Kounikafu. Yaje Kounsha. Mumbuisi. Domu Shura. Mumbu Sharat. Domu Sambayi. Mumbu Levi. Mumbu Sins. Mumbu Mayomo. Dimanuel. Mumbu Inakile. Mumbu Shishi Kofan Harizi. Mumbuyende. Imane Ugal. Akeika. Irichara. Akambia. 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 Ikalila nao mkali mkali. Akasema tuko tunatafuta evangelisti ya integrasyon. Ila mambo tulikusha kufuka mtu na wichirani. Kufuka mtu mnambuse kwa mahali. Utamupata watu. Kwa tuzamu kurahe. Mungu yembe. Imamu mkali. Baka mpatia jina yangu. Baitama isa ni sina liyani. Mwenye rumba jina yangu. Waiyo hai sina liyani. Sijue ni nani. Sinzali. Somme.
nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu turwana mu buryo bw'abantu kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi dukubita hasi impaga n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana dufata mbiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo amen De Corinthiens chapitre 2, verset 11. Alors, quand il nous a dit, il nous a dit, kugira ngo Satani atagica dutsindisha kuko tutayobewe imigambi ye amen amen mtu wa mwisho wa nyuma nadusomere Ekorintiya 11 14 wa Korinto ibice 11 umurongo wa 14 kugeza kuri 15 kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe ihindura na marayika w'umucyo nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyaba gitangaza kugira ngo abakozi be nabo bige nk'abakozi bagabura gukiranuka iherezo ryabo rizaba n'imirimo yabo amen bwana yesu asifiwe mwami yesu ashimwe wapendwa katika bwana bakundwa mu mwami wacu kamata mukono kwanza fata ikiganza cya mugenzi wawe mukono yakuhime musafi uyu ikiganza cy'iburyo umuramutse kukubwira ngo maombi tukikataulishi ama sengesho ni yakimpaka ugire neza ugire ngo amasengesho ni yakimpaka maombi amasengesho Niachimaka. Maombi. Amasengesho. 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 Niachimaka. Maombi. Thank you.
La sève. La sève. La sève. La sève. Je ne sais pas. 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 On a fait des choses. On a fait des pour tenir le rang. Je ne sais pas. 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 Je alors, minimum, il est de trouver la fin. Après, je ne sais pas si vous avez vu la fin. Non, mais tu vois la fin, tu sais, la fin. Alors, minimum, il est de la discussion. Il est de la discussion. Il est de la discussion. Il est Taifa
Ulikufuga na nawe haikuwa na chika. Hapo wewe kama haikusika.
ili kwa nakuambia aliko alikukumbira siri za shetani amabanga ya satani ulisoma ya baba wasomite ulisoma ya baba wasomite mke ulisoma wewe wasomiki ilisema umutia tena kisu ulisoma wanyela ulisomi aho wasomi batu wasika niku na machekesi abangu natajamu niku wa seza niku nasema nini nani niku soma ili mjaniti unipatile mikro muwembe ili mikro anasema akuni aho wafunazo kiki wakorito wa pili sura mbili mstara kuminamora abakorito wa kami mchami minimu na wachumi nuhunge kujirango satane atagiricho adushukisha huko utayowewe migambie shetani asipate kutushinda satani hashole kutushuka wabitime c'est-à-dire quoi bisola mwiki shetani anawezo kushinda bulija bila nashoka kwe wabitime anawezo anawishola anawezo kushinda ashola kukutinda te kama tu una neglige inyumi susu kuye kusawa kwa mifata majere ukineglige inyumi susu kuye strategi yaki unga susu kulindana satana kwesha unaweza kia inete mmasego ushora mumami na utani kia kia kuza kujichuza kuko kitu kipoteza haiki mshora utakaza hawezi kukipata miobini kuzo hiyo kuchua na fuwa fuwa niyesebe niyesebe teki nisemu sexy unu muhanda chani umihujuu samba akipita ya kia tamute ikona presio akiri imbaraga zishikaragu akipita ya tamu tarja ni excitation atera rambu kwini mfabwa inani provocation ala reja chani stimulation ala kuna wangu atafuti ritu mili kwa na shakari ni walo kuna kitu kuna tafuti hajima shaka azimishe moto kuja mazine wangu ni omriyo moto isimiki tu umuli usime na hudia tena leka misulimu na hudia tena leka misulimu musami ze siku raisi sana mujaha kihuta nivambuka chani ya kwanza ichambe ni musharati musambani laki aliko njo sambi nicho jaha yenye iku na karibu eskalie makumi mbili na saba mbili uifanyi ni chaa chikirangi nsewe makunyari ni nubi mbele yuku chikwamu inanzi ya kukichwa bitangi la mutwe unabamu ugategura kisha unadeside hanyi munga fatikemezo kisha unaenda hanyi munga hanyu kukajenda kisha unafika ukajerayo unazia mkiyato ugatanya kukuru kwetu unatosha shops ugatoa kura mkuru kwetu unafungula senti ugafungula nukangara zile maizikalie soti izoze kwa zoezi roo mtakatifu umuka wera niko nakwambi awali kufuma mwana waji tansio unamenye moto umulio unatezimishi uimuli ukiye kusima unaweza omba ushauri kusema na utafika nafasi nushauri kujenga kwenda kujaha ufike nafasi kujaha wangu mpaka mafuta kujenga ukijaribu kujenga hawa ruri biko mbali mafuta maisha mtakatifu ama mafuta ni mkawera kujenga wa kusulisha haha isiombi inuka yombi ilitosha Mungu jasho yatumye imana ili chuye Mungu akalia imani lalia sikapiga Mungu kudeta iyo nyuka yombi ya shate mpimu imana mpaka Mungu kunye ziki imana akatoa karama itangi jitangu mwenye atafunja Yezebe mwagusa china Yezebe baati nge mbunye na kazisha mbutaka na mnyakuna pili atumunuza ya mkatinde Yezebe na mazena kwenye mbutaka mzamu samu lalia unisikio nisema ame yu chitumba yu suwani chikuze wa ame maombi ama senyesho kikataumishi ni iwe achimaka maombi ama senyesho kikataumishi ni achimaka mutu mwe umungume sinake
aravuga ati